Kwenda kukabidhi kwako sasa. Kuanzia leo huyu mzee mtababisha yote meno. Baba ufanye hii. Hii toba. Nataka shilingi 20,000 tuone wameniambia mama. Sasa mambo ya chuo mimi unaniambia mimi baba yako. Mimi na wewe hata huko kupongozana kwetu hakuna hata muda mrefu. Tayari ushaniambia swala la chuo unahitaji mimi ndo nikulipie sijui kuna shilingi 20,000. Ya nini? Ni sitaki ya mambo bwana. Mama. Sitaki. Naanzaje mimi kukupa wewe hela una wazazi? Tatizo lenu nyinyi mkishaambiwa mnapendwa. Basi hapo hapo mtakuwa yatima, hapo hapo mtakuwa mnahitaji gani? Come on, classroom. I don't want to make this one.